Jana la mtopa hadi yangu imeenda. Ukiona game ya hadi yangu imeenda. Oh, ndoka ndio ama tukufungu wewe. Vijana waliojaa hamaki waliamka wakitaka kumshika mwizi aliyekuwa amejificha ndani ya nyumba hii, lakini landlord alikuwa kizuizi. Na mbona landlord atetee mwizi? Kama mtu ni mwizi, ni mwizi. Kama mtu ni mwizi, ni mwizi. Baada ya vuta ni kuvute, mwizi alitokea kwa dirisha iliyokuwa nyuma na kutoroka. Hata hivyo alishikwa na kunyukwa viboko viwili vitatu kabla ya polisi kufika na kuokolea maisha yake. Mwizi huyu ameiba siku tatu tu na alikuwa naomba polisi angalau kumuongezea siku, kwani siku za mwizi ni 40, lakini yeye ameshikwa siku ya tatu. Wengi wamekuwa kibiwa laptop, simu na vikombe katika msimu huu wa kuwania kombe la dunia. Tuite tutembelee mtaa wako at Way TV, kwani Way